Mko na security? Sasa just send me for security. Mimi sina ubaya. Mimi nadhani kila mtu anaweza kosea na kila mtu anafaa kusamehewa na kila and then we go on. That is all I'm saying. Kwa hivyo wewe nipe nini siri yako kwa hivyo? Nipe siri. Nipe siri, mami love. No, look at me. Look at me. Mimi nasema mtu anajaribu kwa kama wewe. I'm trying so hard to be like you. Nakunywa kama mama yako. Mbona bado hamnipendi? Mbona hamnipendi mimi? Mbona hamnipendi? Wewe sali. Ah, mimi nimechoka. Nimechoka. Eh. I'll be back in 2 minutes. Zoe. I was a little jealous of you. You found a way to express yourself and I was busy keeping up appearances. Mami umekuwa ukinichunguza? Ulijuaje kuhusu comic strips zangu? Mami alinunua vitabu vya kuchora na kalamu za kuchorea. Baba alinidanganya. Mimi ni mwanaume mzuri. Na unafaa kutafuta unachotaka. Na unayemta. Kutaka wewe. I know you think you do. Lakini sote tuwafaa kutafuta kinachoridhisha mioyo yetu. Haya, tufanye hivi. Nipe mwezi. Kama sitakupendeza basi, tafunga hii kurasa. Kuna haja ya kumtuma tunachokuepukana naye. Tunitungikando. Yes. What? Shanti. Richie. Unaniibisha mbele ya marafiki zangu. Yani wewe. Skiza. Nini sitakufanyia? Nini ushainitisha nikakosa kukupatia? Eh? Shanti. Usiniite. Nini ushainiomba katika maisha nikakosa kukupatia? Kwa nini nilikuwa nimepoteza akili zangu wapi? Richie, ni mwanaume wa aina gani? Unachezea hisia za wasichana warembo na tajiri ili uonekane mtu. Shanti. Siko kwa biashara ya kuuza au kunadi mapenzi yangu, sawa? Niache. Hapana, niache. Niache. Zoe. Afadhali. What a family reunion. Kwa kuwa Zoe hataweza kunipatia pesa ninazo wadai, utazitapika pesa zangu. Okay.
Officer! Officer! Mimi niko na mpango wa kumkamata Reagan. Lakini naomba simwepeshe mbele yake. Una hakika? Hawezi kukosa kuja mazishi ya mama. Mkamata hapo kisha aweze kusahau kifungo chake kwa makosa. Hai, sawa, tuko njiani. Selina wesi wangu na mipisi wako na sijui jinsi tutakuwa pamoja. Selina wesi wangu na mipisi wako na sijui jinsi. Selina, Selina, baby.